Luis Jose Mixon Konde Boy. Ingiza pasi kwa Mzamiru Yasin Saidi. Anawita Clatus Chama, anaamua kuweka mbali kule. Chris Kope Muchimba Mugalu katika nafasi. Ameumenya vizuri kwa rali bwali ya Chris Mugalu! Aliwakosa bao la wazi Chris Kope Muchimba Mugalu. Anakuja kwa funga la kilaini mno. Amekwisha tota, mwenye amekubali. Mlinde mlango. Mwanyika Peter Junior. Mapema sana mashabiki wa Simba wananyanyuka katika uwanja Benjamin Mkapa. Munyama. Chris Kope Muchimba Mugalu. Wanavyokushambulia Simba unaweza kusema hawakufungi hivi. Alianza mwenyewe akaitenga kwa rali ibwalia. Alivyo ukuta akatapi na kujaa kambani. Anayeuza maji kutooga ni maamuzi yake binafsi au hulka ya uchafu. Kwa nafasi hii unakosaje Chris Kope Muchimba Mugalu?